viongozi kama kuna fuka moshi. Unaiona Simba imebadilika? Katika aina ya uchezaji kuna kitu kidogo kimeongezeka, lakini sio kwa 100%, kwa sababu mchezo kama huu unaweza ukauona wa kawaida endapo mnyama akapata ushindi, lakini angepata sare ama angepoteza, ungeona kwamba mwenyekiti hafai. Tajiri kwa nini kaenda kuuliza transformation kwenye Instagram account? Je, anataka ajibiwe na admin au ajibiwe na viongozi ambao wapo katika mamlaka husika? Lakini baada ya Simba kushinda inaweza ikawa sio story, lakini kwangu mimi naamini ushindi huu unaenda kupunguza vuguvugu la kile ambacho kinaendelea. Wametambulisha tukio la kadi za wanachama, kitu ambacho watu wengi wa Simba ama wanachama wengi wa Simba wamekuwa wakikiriria, kwa sababu unapokuwa mwanachama unakuwa unapata fursa ya kufanya maamuzi kwa namna moja au nyingine katika klabu yako, lakini pia unapokuwa mwanachama hai zaidi inakuweka karibu na katika fursa ambazo za kiutendaji. Kwa mfano kwenye mkutano mkuu unapata nafasi ya kuingia, kwenye kupiga kura kuchagua viongozi unapata nafasi ya kuchagua viongozi. So huu ushindi umeenda kupoza kitu fulani, lakini katika aina ya uchezaji kuna baadhi ya nafasi nyingi wamezikosa. Utaangalia nafasi ambayo alikosa Selemani Mwalimu kipindi cha kwanza, akapiga imeenda pembeni, yeye na kipa. Kipindi cha pili yeye na kipa pia amempasia, lakini ameweza kupata nafasi moja ya kuweza kutumbukiza wavuni. Kuna baadhi ya maingizo mapya unayaona yanaenda kuimplement kitu katika eneo la mbele. Tukimzungumzia Clatous Chota Chama, amerudi Simba kwa mara nyingine, lakini umeona dakika ambazo alizocheza, afutazama yule ambaye amefanywa sabu dhidi yake kwenda kuchukua nafasi yake, ameingia kwenye dakika 88 80 kitu ambacho unaona kabisa baadhi ya maingizo yanao nafasi ya kuweza kufanya kitu katika klabu ya Simba. So far mimi natamani kuona Simba wakijipanga zaidi katika NBC Premier League. Umenielewa vizuri Rama? Kwa sababu kimataifa washapoteza, lakini huku ndani kilichobakia Simba anatakiwa kupambania heshima. Michezo iliyobakia kuanzia mchezo huu na michezo inayofuata waendelee kujituma zaidi, kwa sababu ligi sio lele mama. Inawezekana mwenzako pia akatoka kimataifa, lakini mkija kukutana huku ndani mambo yanakuwa magumu. Ukiangalia pia mwezi wa 3 inaenda kuchezeka dabi hapa, dabi ambayo watu wanataka kuona sasa baada ya kile chote ambacho kimetokea kimataifa, je, ndani hali inakuwaje? So far kwangu mimi kwa ufupi ni mchezo ambao kuna kitu nakiona Steve Becker, kuna kitu naona ame-implement. Sakata la viongozi wa Simba na Mohamed Dewji. Unazungumza nani ambaye anazunguka? Kwa sababu Mo Dewji kinaonekana kama hayuko sawa na viongozi kwa baada ya ile comment aliyoandika. Mchakato wa transformation umefikia wapi? Kwa sababu kwa nafasi aliyokuwa nayo wengi wanasema huyu ana nafasi hata kuuliza serikalini, ana nafasi ya kuuliza ndani ya klabu, ana nafasi ya kumpigia mjumbe mmoja mmoja, wote ana power ya kuuliza na wakampa mchakato mzima. Unadhani nini kinaendelea ndani ya Simba? Na nani labda unadhani anayekwamisha Simba Sports? Kusema anayekwamisha obviously ni uongozi, na watakaoifaulisha Simba ni uongozi, kwa sababu unaweza ukaleta wachezaji wazuri, kwa nini wakifika kwako wanabadilika? Kwa maana kwamba nyinyi mnaowasimamia hampo strong, kwa sababu timu ni kama familia. Viongozi ndio kama wazazi. Wazazi kwenye familia wakiwa wana mfarakano, wazazi lazima watoto watategemea kwa upande huu labda wa mama au wa baba, na obvious ndio inakuwa mgawanyiko upo hivyo. Ukiangalia hiki ambacho amekifanya Mo haikuwa busara. Unaenda kuuliza transformation kwenye Instagram account, kwenye post, viongozi unawafahamu, umenielewa? Lakini pia hii sasa inamtengenezea picha kwamba tajiri huyu ni mtu wa mitandao. Huku upande wa pili huwezi kuona mwenzake anaenda kucomment, akicomment basi itakuwa ni neno ambalo la kuipa motisha timu yake, la kuipa motisha klabu ama wachezaji. Utasikia timu yangu bingwa, basi anaacha. Umeelewa vizuri? Yapo mengi huyu wa huku anayajua, lakini anashindwa kuyaddress pale kwa sababu anajua namna nzuri ya kuweza kuwafikia wale ambao wako chini yake, kwa maana watendaji. Basi busara kuna muda ni nzuri zaidi kuliko miemko. Ile comment ni ya kimemko. Watu wanafanya press conference ya kwenda kuzungumza na wanachama na mashabiki. Kwenda sawa, ni halali kuuliza kwa sababu si ndio mtu wa fedha, kwa minajili hao ambao wanavyosema, lakini kuna namna ya kuwafikia watu kabla ya kwenda kupeleka kitu kwenye public. Mo ni mtu mzima, amekuwa kwenye Simba kwa muda mrefu, amekuwa kwenye michezo kwa muda mrefu. Unaweza kitu kidogo tu ukakisema kikabadilika. Comment ni kama kauli Rama. Kauli ukiitoa umeitoa, huwa hairudi. Nadhani kwa nini alitumia njia ile kuuliza kile kitu ambacho angeweza kupiga? Binafsi
na nitarudia kwa kile ambacho nimekisema. Nadhani tu ni comment ya kimwemko, kwa sababu watu wanaenda kuzungumza na watu, kwa maana wanachama, wadau, mashabiki, wewe unaenda kuuliza transformation, yani umetibua mpango mzima. Shukrani sana. Popo.